nimegadhabishwa na lile tendo lilifanyika kule Kisumu katika ofisi yetu ya UDA. Mliona wale wanachama wa ODM walijikusanya wakaenda wakatia moto jumba letu la UDA na yale magari ambayo yalikuwa pale. Vile majority leader amesema hapa kwamba sisi kama chama tunaenda kuandikia registrar of political parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa kuambia wale wanachama wa UDA wa Kisumu, msiwe na shaka. Kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu. Na ningependa kutangaza, kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu kutengeneza ofisi yetu. Sasa watu wa Dala mtarajie UDA iko Kisumu on Tuesday. Sasa kila tutaenda Tuesday kesho, wiki ijayo tuhakikishe kwamba tumepaka rangi vizuri ofisi yetu, tumeregesha furniture ambayo ilikuwa pale na usajili ya members wetu iendelee vile tulikuwa tunafanya wiki iliyopita. Jambo la pili.